tatu. Yesu ni Kristo. Tena moja, mbili, tatu. Yesu ni Kristo. 16:16. Mathayo 16:16. Naye anasema. Simoni Petro. Simoni Petro. Akajibu. Akajibu. Akasema. Akasema. Wewe ndiye Kristo. Mwana wa Mungu. Aliye hai. Aliye hai. Sisi ni watoto wa Mungu. Kila wakati tunataka tukiri Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Si ndio? Ndio. Jipigeni makofi.